Karibu lugha kende, karibu sukende, kalishika kende, jamani kende, alijia kwa mbwembwe akalikuta ilo likende, kalishika kende, karibu lugha kende. Hao wakina nani tena wataka kuharibu mapumziko ya watu? Mzee wa pwani, huyo mzee wa pwani. Tulieni basi ya tuelewane. Mbona mwaja mwapiga kelele mwadai hela zenu? Hamwezi kuongea kwa utaratibu tukaelewana. Hebu zungumzeni shida yenu na wasikiliza. Tunataka hela zetu. Sasa mwataka hela zenu afu mwaja mwapiga kelele namna hii. Namna gani nyinyi? Sisi tumekuja hapa tunataka hela yetu, tutaki maelezo na wewe. Tupe hela yetu tuondoke. Wewe kijana wewe. Mbona unaonekana kama kuku mgeni? Kwenye listi ya watu wangu na watambua haupo kabisa. Vipi na wewe wataka hela ya he? Ndio. Nataka hela na mimi ndio. Allah. Unajua sisi watu wa pwani tuna kawaida moja ya kukirimu wageni bwana. Kwa hiyo jisikia uko nyumbani. Sawa. Asante ndio. Una shida na kiasi gani? Yoyote ile nataka. Yoyote ile nataka. Sasa utatumikia dakika 5. Halafu utapata shilingi milioni 50. Sawa unajua sisi tunakirimu wageni bwana. Sawa Kwa tutakukirimu halafu utapata pesa yako. Sawa Asante. Jisikia nyumbani bwana. Karibu sana. We Koko. Koko. Na mimi napata hela. Bwana Ikoko. Naam. Vipi mazingira kule ndani yako vizuri? Kila kitu kiko fresh. Ala. Na mzigo vipi? Upo kutosha kule? Chupa 2 za kujaa kabisa. Vizuri sana. Leo tumetembelewa na mgeni ataka kukilimiwa bwana. Sawa Basi tangulia naye kule ndani naja kukilia. Bwana tangulia na bwana Ikoko hapa. Atakupeleka ndani. Sawa sawa. Sasa na nyie mwaweza kunisubiri hapo. Naenda kukirimu mgeni. Sawa nakuja na mzigo wenu. Okay, sawa. Fanya haraka sasa. Msijali hapo. Fanya haraka. A few moments later. Hilo. Kuna dada kule. Nikamatieni huyo. Hajamaliza dakika zake. Wataka hela za bure za kutokea pwani ya hebu na nyinyi ondokeni bwana, mtakuja kuchukua hela zenu kesho. Mzee wa pwani,